Karibu katika mwendelezo wa kliniki gari lako. Popote ulipo, chaneli yetu ni nuru inayoangaza gari lako. Kwa majina naitwa Edgar Ruiza, napenda kushare na wewe leo aina ya nne ya taa inayowaka katika dashboard ya gari lako. Leo napenda kushare na wewe taa inayoitwa brake system au hand brake au breki ya mkono. Pindi uonapo taa hii imewaka katika dashboard ya gari yako, inaashiria kwamba hujatoa breki ya mkono kwenye gari lako. Hauruhusiwi kuondoa gari lako kabla hujaondoa breki ya mkono. Kama endapo umetoa breki ya mkono na bado taa hii inawaka kwenye dashboard ya gari lako, hatua ya kwanza unatakiwa kuangalia ujazo wa mafuta wa breki. Kwenye kopo la mafuta ya breki kuna maximum na minimum. Mafuta yanatakiwa yakae kwenye maximum. Yapo ujazo unaotakiwa, basi funga boneti yako na upeleke gari lako kwa fundi. Kutakuwa kuna tatizo kwenye system ya breki. Unashauriwa popote unapoona taa hii imewaka, inikiashiria kwamba system ya breki yako haiko vizuri. Hivyo chukua tahadhari kabla breki yako haijakuletea madhara makubwa kwenye safari yako. Nimefikia mwisho wa kipindi changu kwa leo. Nilikuwa naomba uweze kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kupata elimu yetu pendwa. Popote walipo na wewe ulipo, chaneli yetu ni nuru inayoangaza chombo chako. Bye.